A20 bob smoky dirty bob customer. My A20 bob smoky dirty bob. My A20 bob smoky dirty bob customer. Karibu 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 customer. Ah karibu customer ni azi. Eh poa sana. Hapa mayai ni 20 smoky ni dirty bob na ni moto. Mayai ni Mayai ni 20 smoky ni dirty bob. Mayai ni ni nini ni ya kuku ama mayai pata. Mayai ni ya kuku. Mayai ni ya kuku kawaida. Na smoky ni ya? Smoky. Eh. Smoky ni ya beef. Eh. Mm. Oh, sawa. Ni kutengenezea kama gapi hivi? Mayai mwisho ni ngapi? Ah, hii kitu wezi bageni mtu wangu. Hii ni 20 bob tu kama kawaida. Siku sufanye 15. Mayai 15. Nimenunua na 15 nifanye 15. Aje sasa. Sasa kuku siku hizo zinataka taka tu si hata nini. Sasa hapa kuna kibarua ya kuchoma, kuna kibarua ya ku, yani kila kitu. Hiyo kazi yote si lazima ikuje na hiyo nini sasa. Aya, services. Niwekee pass. Ya gapi? Niwekee ya imocha na na smoky mocha. Mayai moja na smoky moja. Mm. Na unapenda stare huku huku hati na kiti. Eh, hey, inabidi bana. Hii kazi hey. Si rahisi. Eh. Hey. Mm, hii kazi si rahisi. Mali safi si hapa nini? Wanaume wanakusumbua hapa sana. Hey, inabidi, inabidi. Mm. Lazima ukuwe smart ndio customers wakuje. Eh. Hey. Hey. Otherwise ukikaa mchafu wanatoroka mbio bana. Hii kazi ulifunguliwa na sponsor ama? Hapana. Mimi nakuanga na bidii sana. Ama ni, hii ni bidii yangu. Ama ni fair ulikula. Ah, siwezi kula fair. Utai kula fair? Sijawahi na siwezi. Si mzuri, lazima lazima uje kujitegemea bana. Hii Nairobi. Ah, kweli. Na venye fair inakuanga tamu. Mimi nianze na wewe, ukikubali ni sawa ina ile. So ukishaniuzia si utanipea namba ndio siku yenye umeleta mayai fresh na kupikia. Usijali, hiyo tutakuwa tunaongea tu sisi wawili. Eh? Unajua kufuta customer kweli. Lazima yeah. Ni kanairo bana. Maisha yuko nzuri. Tunapea namba usiku ikifika na kuambia good night, good night. Alafu sasa tuweka kachumbari yeah. Tuweke nini? Hapa kuna sauce, kuna mimi kachumbari yangu huwa nimejipepea. Wewe si ni customer wa nguvu bana. Kitu utanisaidia ni kitu utanisaidia ni kijiko. Ah haina shida. Hebu nishikie. Hebu nikutolea kaka. Mimi kachumbari yangu. Wana jipepea mimi sasa si customers wangekuwa hivi hatungekuwa na hasara mimi ni mtu ebu chatoa mimi ni mtu wangu wangekuwa hivi hatungekuwa na hasara yoyote maji mtu anakuja na kachumbari yake at least amenipunguzia story ya nyanya haya smoky bado mimi ile tu ya 20 smoky smoky moja ha usijali wazi wazi sasa ndio ma customer wazuri sasa at least umeniraukia morning bana sijauza wewe ndo wa kwanza anakisha nisimalize kachumbari ha usijali faster faster bana ma speed Kachumbari mutembea na yangu. Eh. Eh hiyo ni poa. Hata ukiona customer mwingine mwambie afanyange kaa wewe. Eh hao ndo wanajua maisha ya Nairobi. Tusaidie na hii. Ah kwani umeka baba bana ni nini tena? Haina shida. Tuongeze. Oh uko na yako ready. Hata niweke kati. Hebu weka hapa. Usiweke kitu yoyote. Mimi kwa kwangu umejipanga. This recipes. Wewe nimejipanga. Ah hiyo ni poa sana. Hata chumvi sitaki ndio usianze kusema wewe. Hata chumvi umejisort. Ah hiyo si ni nice. Tuongeze ingine ama? Utaki ingine? Umeshiba? Lakini umeridhika na service yangu, sio? Uko fine? Ah, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri bana. Sasa nadai tu ka 30, ka 50 bob, ka 30 na ka 20, ka 50. Sasa? Sichatumia kachumbari, ndio? Mama yangu tunasema ni panga hiyo ilikuwa tu yako lakini hakuna shida nikwambia hata hata mayai ilikuwa mbao eh ilikuwa 20 bob so kwa mayai nitakupea 5 kwa smokini kupea 5 umesema nini umesikia vizuri hebu rudia si kachumbari ni yangu na nilikuelezea aje acha madharau bana 10 ni ya nini nimetumia mayai ni 20 smokini 30 bob sasa sasa ni ya bob sasa bob ni ya kazi gani hebu niambie tunikushi Kachumbari ni yangu mimi ndio nimekuja nayo. Kama kasoma mzuri ukajiletea na vitu zako. Mimi nikwambia niko na vitu zangu. Hata kama uko na vitu zako, mimi ni ile ile ibadiliki. Wacha za ovyo bana. Mtu akinunua mayai na smoky. Inakuanga inclusive ya kachumbari, si ndio? Eh, hiyo ni service yangu na kuongezea. Lakini mayai hapana, hapana, hapana. Haibadiliki bei. Haiwezi change. Asu ungajua, venye nilikuja na kachumbari yangu, si ungeniambia. Na si nilikuambia, haukusikia, ama ulikuwa umekalia masikio.
Eh, nilikwambia vizuri, hata kama uko na vitu zako, vitu hakuna kitu kinabadilika. Mai inabaki kuwa 20 kama smoking nayo inabaki kuwa 30 bomb. Mimi ni ile ile hakuna tuna change. Sasa hii ni sisi hapo hii. Haya pa, kwa kachumbari yangu nikulipisha acha na mimi. Hakuna tunalipisha hiyo ilikuwa yako. Ningekuwekea yangu ingekuwa the same day. Tumetumia kachumbari yangu si nilipe pia. Kujitakia, kujitakia. Mimi sijakwambia kitu nyingine. Wewe umejitakia hiyo. Shika hii kumamu utakai. Mimi wacha madharau na dai 50 bomb. Mimi sitaki madharau. 50 hapa na nimetumia kachumbari yangu. Na nimeshakuelezea bei ni gapi? Wacha madharau kazini bana. Mimi ni wewe. Wana kusema kuka hapa kukaa tu bure hivi. Walikam kasema wakiendanga. Wacha za ovyo. Nipe 50 bob. Na steki 50 bob. 50 ya nini na nimekuja na kachumbari yangu. Niko na masos kama unanipatia 10 bob. Aje sasa. Mata, unataka kutenga ploti na mimi. Hey. Unataka kutenga ploti na mimi. Mimi steki biashara yangu 50 bob. Na steki na wewe. Wacha madharau. Wacha madharau bana. Ala. Mimi na dai 50 bob. Unaniuzia expensive kama mimi ndio nimeongeza bei ya mafuta Kenya. Mimi nimeongeza bei ya mafuta Kenya. Tukianza wacha za ovyo. Mimi na dai 50 bob. 50 ya shida kuni. Sikachumbari ilikuwa yangu. Utakiona wewe mzae. Wacha mchezo, wacha mchezo kazini. Utashika kumi ama ushiki. Unakula kumi ama ukuli. Unajua mimi sitaki kubishana na wewe. Ah, wacha niende. Wacha ujinga. Wacha ujinga. Hakuna ujinga hapa. Wacha umekata 10 bob. Kai, mimi nakuona. Sikachumbari. Sikupei. Unipei? Sikupei. Hey. Na nimeenda. Nipatie dakika mbili basi. Dakika mbili tu. Dakika mbili? Mm, dakika mbili tu. Sawa. Piki hata OCS ama ise. Kwani huu matama amenipea nini?